Kumbuka mchakato wa vyama vingi ulileta mvutano na hisia tofauti miongoni mwa Kenya. Wewe ulichukuliaje ili swala la kuja kuingia kwa mfumo wa vyama vingi na filosofia ya Nyayo mwenye? Kwanza, ningetaka kupitia yale Bwana Kaguti amesema juu ya udikteta. 1982, asubuhi na mapema, huyu ananaswa ndani ya studio. Na ikatangazwa ya kwamba serikali imeenda. Lakini kutoka Nakuru, mzee Moi kama mwanaume alikuja. Akaelekea Nairobi, akaingia mahali pa ofisi yake, akachunga kazi yake. Na wacha niulize mtu yeyote yule, kama mtu amekuja mbele yako, amekuja na upanga, anakuambia wewe ninakukata, utangojea ukatwe? Si utajilinda? Na kwa kujilinda, unajilinda pamoja na watoto wote walio nyuma yako, hao wa Kenya. Sheria ni ya kwamba usitubutu kuchukua serikali kwa njia isiyo rasmi. Tumia njia ambaye ni njia ya kura. So Moi alisimama wima kusema ya kwamba serikali ya Kenya itasimama imara na tufuate sheria. Na kwa kufanya hivyo, he was firm in his statement. Kwa ruli yake, kwa maneno na kwa vitendo. Kwa vitendo. Hiyo firmness ndio ilionekana kwa watu wengine kama ni udikteta. Because he was firm kwa sheria. Sheria inasema hivi, na hiyo yote inasema hivi. Lakini kumekuwa... Hawaja nirudi kwa swali lako. Wakati ya pilika pilika za watu kutaka vyama vingi, tulisumbuka kama viongozi kutoka Ikulu, hata hawa ma provincial commissioners walisumbuka kweli kweli. Because kulikuwa kuna kelele kila mahali. Saidi hii Nairobi hii, tulikuwa na kelele, watu wanasema wanataka section 2A ya katiba iondolewe. Moi akafikiria kama kiongozi mwema. Akasema vile nitafanya, nitaiita KANU Governing Council or kikundi kilicho juu zaidi kwa chama cha KANU. Tukutanie wapi? Kasarani. Tulienda Kasarani. Na wacha nitowe ya kwamba Moi alienda Kasarani akisha alikuwa ameamua ya kwamba section 2A itatoka. Kwa sababu gani? Nilikuambia hapo mbeleni alikuwa anasikia maneno ya viongozi wa tabaka mbalimbali, zaidi ya wale wa masikio. So alikuwa anachua ya kwamba ulimwengu inasema nini? Si hata Kenya zaidi hapa, ulimwengu huko nje inasema nini? Tukikataa haya maneno, Muamerika atafanya nini? Muingereza, Mujeremani, au wote watatunyima vitu au namna gani? Yeye mwenyewe alikuwa amejiamulia ya kwamba hii kitu itoke. Lakini aliweka demokrasia mbele. Alisema wanavyama wote wa KANU, kwa sababu hakuna chama kingine wakati ule, wakutane Kasarani. Na alipofika pale kama kawaida aliketi chini, na mimi naamini ya kwamba hata wewe uliona. Aliketi chini pale na vimbo yake na kalamu yake. Watu wakaanza kwa hiyo hall naitwa ile plenary hall. Huko Kasarani. Wakazungumza round mpaka mwisho. Wa mwisho walikuwa Mombasa coast, walikuwa pande hii. Wa mwanzo pande hii walikuwa Nairobi. Na wote kwa kauli moja. Walisema section 2A haitoki. Oh, haitoki, walikataa wao. Wote. Mombasa tu peke yake ilikuwa na rangi ile ambayo watu wanaita watermelon. Ukisikia walikuwa wanazungumza hivi. Lakini hao wote
nakumbuka mheshimiwa Nyachaya alikuwa katikati hapo anakonga mesa kabisa section 2A haitoki. Sasa cha msingi unachokizungumzia ni kwamba aliweka demokrasia mbele, aliwaachilia raia kuamua. Hizi lalama zinazotokea baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimpinga, na majina ni mengi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba walikuwa labda wanapitia dhulma kwa upande mmoja au mwingine, vile vile kukazungumziwa mambo ya sehemu ya kuteswa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanapinga utawala wake katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi, zilitokana na nini? Si hii ndio mimi nasema aliajilia. Au wanasema ya kwamba walikuwa wanawekwa huko na huko ni wale ambao walikuwa wanafunja sheria. Na vile alisema bwana Kagudi, huwezi kufunja sheria. Fuata sheria bwana. Kwa Kagudi pia yeye kipindi kimoja hata kwako nyumbani lazima uweke mtoto kwa mstari bwana. Ili wawe laini. Kama moja ni mkorofi, itakubidi wewe ufinye kidogo. Kwa hiyo nidhamu na ubabe ni vitu viwili tofauti. Ndio. Na nidhamu mbotela. Lakini kwa maji hujamaliza? Naam. Tukiwa huko Kasarani. Si watu wote wamesema tu haitoki. Tayari niko na speech yake. Amenimuamuru niandike section 2A itoke. Ndio. Akaniambia toa maneno. So nikatoa, nikampatia yeye. Akasoma, unakumbuka bwana Kagudi alipofika pale ya kutoa section 2A alitoka kwa kusoma na akanena direct kwa watu. Alafu sasa akarudi akasema nimeangalia, nimepekua pekua, ninaona mbele ni ngumu. And then he now read, I now hereby declare that section 2A shall now be removed from our constitution. The same people, my brother. Wale ambao walikuwa wamepinga round yote ndio waliamuka na kusherehekea kweli kweli. Auoni labda walikuwa wanaogopa ndio wakasema kwamba pengine na kuogopa labda kunatokana na kitu ambacho leader mambo Petela alikipitia.